Leo nitakufundisha mbinu za kisaikolojia ambazo zinaweza kumfanya mtu akupende na akugande kama ruba. Lakini mbinu hizi natoa angalizo, usizitumie vibaya. Zitumie tu kwa lengo la kumfanya mtu akupende na muwe na mahusiano mazuri, lakini zisiwe kwa lengo la kumuumiza mwenzako. Nikusihi sana, mbinu hizi zitumie vizuri kwa lengo zuri. Karibu tujifunze leo katika somo hili zuri. Kama ni mara yako kwanza kujiunga nasi katika channel yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Okay, mbinu ya kwanza ni zawadi za kushitukiza, yani intermittent reinforcement. Sasa hii ni mbinu yenye nguvu sana katika saikolojia kwa sababu inatengeneza mazingira ya mtu kuwa na uraibu wa kihisia au uraibu wa kitabia au ulevi wa kitabia, tunaita addiction. Sasa hii mbinu ni mbaya sana ikitumika vibaya, lakini pia ni mbinu nzuri kama ukitumia vizuri. Sasa inakuwaje? Sisi binadamu huwa tunazalisha kemikali ya furaha ambayo inaitwa dopamine pale tunapokutana na kitu ambacho tunakipenda au tunakifurahia. Lakini sasa cha kushangaza, pale ambapo kile kitu kikipotea afu karudi tena, huwa tunazalisha kemikali ya dopamine kwa kiwango kikubwa zaidi kisicho cha kawaida. Sasa hii mbinu inakuwaje? Ukitaka mtu kumtengenezea uraibu au ulevi wa kihisia au akupende zaidi, unatakiwa ubadilishe mtazamo wa kawaida ambao umezoeleka. Watu wengi wanaamini kwamba ili kuwa karibu na mtu unatakiwa kuwa constant, unaonesha upendo, unajali. Hiyo waga inazoeleka, inaonekana ya kawaida. Sasa ili ubadilishe huo mchezo, unatakiwa ufanye hivi. Kitu cha kwanza kabisa, tengeneza mahusiano mazuri na mtu. Mwe karibu kabisa, mjali, chat naye, mpigie simu. Alafu baada ya muda anza kubadilika taratibu. Anza kuwa busy, anza kuchelewa kujibu message. Alafu baada ya muda tena rudi kwa kumjali zaidi kuliko kawaida. Sasa pale unakuwa mfanyaji, unakuwa mtengenezea ulevi wa kihisia, yani addiction. Kwa sababu gani? Kinachotokea pale unapokuwa umepotea, unakuwa busy, unakuwa kimya, unakuwa unamtengenezea mazingira yeye kuwa na hali ya kutaka ile hali jirudi tena. Sasa anapokuja kuipata ile kemikali ya dopamine, waga inamwaga nyingi zaidi, ile kemikali ya furaha. Kwa hile ndio inamfanya anakuwa na ulevi wa kihisia. Kwa atakana tamani tena ile hali jitokee tena. Ukipotea tena ndio unakuwa umemharibu kabisa kihisia. Anakuwa kama dependent, yani anakuwa ameathirika kihisia. Kwa hiyo hii ndio inamfanya mtu sasa ndio anakuwa yani hawezi kumwacha mtu kwa sababu anakuwa tayari ameshakuwa kama mlevi wa kihisia. Na watu wengi wanafanya sana hii mbinu. Unakuta leo anaonesha upendo, baada ya muda mtu anamkaushia, anakaa kimya, baadaye tena anarudi tena kwa kasi. Sasa kwa makini, ili mbinu hii ifanye kazi, unatakiwa usizidishe. Yani kwamba unapopotea usizidishe zaidi paka mtu akachoka. Akichoka basi atakupotezea na ataona kwamba wewe unamchezea akili. Unatakiwa iwe balanced. Onesha usikivu kwa 70%, alafu potea kwa 30%. Zio zinapishana kidogo. Hiyo itaongeza nguvu zaidi. Na binafsi hii mbinu usimfanyie mtu kwa lengo baya, kwa sababu kikweli inamfanya mtu anakuwa tegemezi. Kama vile unapomuona mtu anapokunywa pombe, anakuwa ameathirika vile, anakuwa dependent wa pombe, ndivyo inakuwa kwako, kwa sababu inakuwa inamtengenezea mazingira ya kuwa anatamani hiyo hali kila muda. Lakini ikiwa inaonekana mara kwa mara kwamba umezoeleka, basi mvuto unakuwa haupo kabisa na anakuchukulia kawaida. Sasa mbinu ya pili ni athari ya Zeigarnik, yani Zeigarnik effect. Sasa athari ya Zeigarnik inatokana na concept ya ubongo wetu kwamba sisi ubongo wetu waga haupendi vitu ambavyo havijakamilika, vile vitu ambavyo viko nusu nusu. Ndio maana mtu akaona kusimulia story akaishia njiani, unajisikia vibaya mpaka aimalize. Au atakuwa anaangalia filamu, ukiona imeishia njiani utatamani uangalie inayoendelea. Au hata jambo lolote ambalo unalifuatia ukaona limeishia nusu, utatamani ujue linaendeleaje. Hiyo ndio saikolojia ya Zeigarnik effect. Mwana saikolojia Bloom Zeigarnik aligundua kwamba si binadamu huwa tunaviwazia vile vitu ambavyo havijakamilika ili kujua vinaendeleaje. Sasa unaweza ukaitumia hii kwenye mahusiano na ikaleta mvuto mkubwa na mtu akakupenda zaidi na akakukumbuka kila muda. Sasa makosa ambayo watu wengi wanakosea, unapokuwa unaongea na mtu, waga wanasubiri mpaka stories zinaboa. Sehemu ya kumwaga mtu na njia ya kutokea, kwa sababu hekima inasema ujue sehemu ya kutokea na ya kuingia. Sasa sehemu ya kutoka kwenye maongezi ni ile sehemu kwenye mahusiano, maongezi yamepamba moto, mnaongea vizuri, mnacheka, hapo ndio unatakiwa uage. Sasa watu wako wanasubiri mpaka yani stories zimeisha, mpaka kila mtu kawa bored ndo anaaga. Njia nzuri, kwa mfano mnapiga story, mmecheka, mmeongea, sasa hiyo ndio sehemu ya kumwambia mwenzako, aisee nimefurahi sana kuongea na wewe, ngoja kuna kazi hapa nimepata, nitakupigia baadaye au tutaongea siku nyingine. Hapo ndio utakuwa umetoka vizuri. Lakini Zeigarnik pia unaweza kaitumia hata kwenye stories zako pale mnapokuwa mnaongea.
usipende kuelezea mambo yako yote moja kwa moja. Mimi naishi wapi, mimi niko sehemu fulani. Yani mtu anapokuwa amekujua kila kitu, tayari kunakuwa hakuna tena ile ladha yeye kuendelea kufuatilia. Chukua mfano hata kitabu, umekisoma chote umekimaliza. Utatamani tena kukisoma. Toa stori zako nusu nusu. Usipende kuelezea kila kitu mwanzoni mwa mahusiano. Na watu wengi waga ina wakosti, unakuta anaelezea hata vitu vingine ambavyo havihusiki, mambo yake ya kifamilia, mambo yake ya kifedha, ambapo baadaye yanakuja yanamgharimu. Lakini pia jitahidi hata kwenye stori za kawaida unaweza kumwambia leo nimekukumbuka kazini, nikaona kuna mtu anafanana na wewe, baadaye nitakusimulia kitu gani ambacho nimekukumbuka. Ili hai itamtengenezea mazingira yeye kuanza kuwaza amekumbuka nini, ameona nini. Mtengenezee mazingira ya stori ambazo hazikamiliki. Hiyo itamfanya yeye aendelee kuwa na shauku ya kutaka kujua kipi kinaendelea, na hiyo inaleta mvuto mkubwa zaidi. Yeye atakuwa anaona kitu cha kawaida, lakini wewe unakuwa na muasili kisaikolojia. Yaani kwa lugha rahisi, usipende kuelezea vitu vyako vyote complete, lakini kuwa makini katika mbinu hii. Yale mambo ya kiusalama ambayo ni ya muhimu, usilete utani kwenye hayo, au mambo ya kifedha ambayo yanahitaji userious, usilete utani, kwa sababu mtu akishagundua kwamba unaleta hata haya mambo utani, utamtengenezea hali ya wasiwasi, na hapo hata kuamini. Tumia mambo yale ambayo yanaleta burudani, yale mambo ya kufurahishana. Mfano, kuna kitu hapa nimekiona hapa kazini nikakukumbuka, baadaye nitakusimulia. Hapo unamtengenezea mazingira ya yeye kuanza kupata shauku kipi kinaendelea. Lakini unapokuwa unaelezea mambo yako yote ambayo yamekamilika, tayari unaondoa kabisa ule mvuto. Hii mbinu ni ya kawaida, lakini ukimwambia mtu inamwasili yeye kiakili hata bila yeye kujua. Atakuwa anashangaa tu, anakuwa anatamani kujua kipi kinachoendelea kwako bila hata yeye kuelewa kwa nini. Na hapo sasa ndio unaanza kumwasili yeye, anaanza kukufuatilia na kujua zaidi kuliko vile vitu ambavyo hata anavijua kwa undani zaidi, vile ambavyo vinakuwa havina mvuto zaidi. Sasa mbinu ya tatu ni sheria ya uhaba, yani scarcity principle. Sasa sheria ya uhaba inatokana na kanuni ya kawaida ya kibinadamu, ambayo inatokana na kanuni ya uchumi na kanuni pia hata ya maisha ya kawaida, kwamba sisi binadamu waga tunavisamini vile vitu ambavyo havipatikani kwa urahisi. Vitu ambavyo vinakuwa adimu, thamani yake waga inakuwa juu, lakini vile vitu ambavyo vinapatikana kwa urahisi, thamani yake waga inashuka chini. Ndio maana sasa hivi mafuta yamekuwa adimu, ndio maana yamepanda bei, lakini kipindi kile cha nyuma yalikuwa yako chini kwa sababu yalikuwa yanapatikana kwa urahisi. Hivyo ndivyo binadamu tunavyoyasamini mambo. Sasa katika mahusiano hivyo hivyo, unapokuwa unapatikana kwa urahisi, unaonekana kwa urahisi, unakuwa overvaluable, thamani yako waga inashuka. Lakini unapokuwa hupatikani kwa urahisi, unakuwa high value, thamani yako inapanda juu. Sasa jinsi ya kuitumia mbinu hii vizuri. Jambo la kwanza kabisa, usiwe mtu wa ndio kila wakati. Kwa mfano mtu amekwambia labda naomba tuonane au tutoke twende sehemu fulani. Kwa mfano kama kuna shughuli nyingine unaifanya, usiache hiyo shughuli. Mwambie samahani, kuna kazi hapa naifanya, ningeomba labda Alhamisi ndio itakuwa vizuri. Usiache jambo ambalo unalifanya la muhimu, kwa sababu unafanya vile inaonekana kwamba wewe pia una mambo mengine ambayo unafanya, ambayo kisaikolojia waga inaonesha nguvu, na huyo mtu atatamani kuwa karibu na wewe, kwa sababu mara nyingi si binadamu waga tunapenda wale watu ambao wanaweza kujisimamia. Lakini ikiwa kwamba mtu anakuambia kitu wewe na wewe ndio haraka haraka, itakuwa inaonekana kama ulikuwa unamsubiria tu akwambie. Hiyo inapoteza kabisa nguvu na unaonekana huna thamani. Wewe fuatilia watu wengi ambao wanafanywa hivyo, utakuja ukikuta mtu anakuchukulia poa, na tunaitaka take you for granted, anakuchukulia kawaida. Lakini kuwa na maisha yako. Kosa kubwa sana watu wanakosea wanapoingia kwenye mahusiano, waga wanacheka maisha yao ya nyuma. Unakuta anaacha kwenda mazoezi, unakuta anaacha kukaa na marafiki zake, anaacha kuendelea na shughuli zake zingine. Ni kosa kubwa sana. Kama ulikuwa na ratiba kwenda gym, anza kwenda gym. Na mimi kuna kipindi ilinisaidia sana, nilikuwa na mahusiano, nilikuwa napenda sana kwenda mazoezini. Niliongeza thamani kubwa zaidi. Weka ratiba zako vizuri. Kama ulikuwa na ratiba kwenda mazoezini, kama ulikuwa na ratiba ya kufanya kazi zako fulani, kama ulikuwa na ratiba ya kwenda labda kufanya mazoezi labda ya nyimbo, labda wewe ni msanii, endelea nayo na yasamini. Kwa mfano mtu anakuambia labda naomba labda tuonane siku fulani, mwambie kuna ratiba fulani naifanya, basi naomba tuonane siku fulani, itakuwa nzuri kwangu. Hiyo itaonyesha nguvu kubwa, kwa sababu binadamu waga tunapenda wale watu ambao wanaweza kujisimamia na wale watu ambao wanasamini yale mambo yao. Na mara nyingi hii italeta mvuto mkubwa zaidi, kwa sababu ataona kwamba wewe ni mtu ambaye huyumbishwi na una mambo yako ambayo unaendelea nayo na humtegemei yeye. Lakini pia hata kwenye simu, sio kila message inayoingia unajibu kwa haraka. Wewe nikushauri usifanye kwa lengo baya, kwa sababu kuna mstari mwembamba kati ya uhaba mbaya na uhaba mzuri, ambao tunaita uhaba mbaya ni ghosting. Uhaba mzuri tunaita hiyo ndio scarcity ya kawaida.
Uhaba mbaya ni ule ambao unapotea kwa makusudi, alafu kirudi umenuna. Hiyo inapoteza kabisa nguvu na huyo mtu atakupotea na ataenda kwa mtu mwingine. Uhaba mzuri ni ule ambao una kazi unaifanya, huiachi, unamalizia kwanza kazi alafu unakuja unamjibu, unamwambia sorry, kuna kazi nilikuwa naifanya, niambie ulikuwa unasemaje au mambo unaendeleaje. Lakini ikiwa kwamba unapotea hivyo alafu unarudi unakuwa mkali, unanuna, hiyo itaonekana kabisa unamchezea mtu akili. Na binadamu waga wanajua kudetect mtu ambaye anawadharau, na hiyo itapoteza nguvu kubwa kabisa. Kwa hiyo sio lazima kila simu inayoingia ujibu kwa haraka kama kuna kazi unaifanya. Na ili ifanye kazi mbinu hii vizuri, kama kuna shughuli unaifanya nyumbani au kama kuna project unaifanya, imalizie, usikatishe kwa sababu tu ya maongezi ambayo unaona haya ni maongezi ya mahusiano. Maliza kazi zako vizuri ndio uje uongee naye. Hiyo italeta mvuto mkubwa zaidi. Lengo la mbinu hii ni kwamba mtu anapopata muda wako au samini na aone wewe una thamani. Lakini unapokuwa unapatikana muda wote, kwa sababu binadamu kama nilivyosema tunasamini vile vitu ambavyo ni adimu. Ataona huyu si yupo tu, na hiyo itapoteza nguvu zaidi. Kwa hiyo utakuwa mtengenezea mtu mazingira aone kwamba kukupata wewe ni kitu ambacho kina thamani kubwa na ni kitu ambacho si cha kawaida, yani ni muda ambao ni wa muhimu zaidi. Lakini kuwa makini, kuna mstari mwembamba kati ya uhaba mbaya ambao tunaita ghosting na uhaba mzuri. Uhaba mbaya ni ule ambao unapotea alafu unakuja umenuna. Na ili mbinu hii ifanye kazi vizuri, kuwa na majukumu yako ya kufanya. Sio tu umekaa ndani unaigiza kwamba una kazi. Itakuathiri kwa sababu utajisikia vibaya. Hebu fikiria mfano mtu anakutumia message alafu kaamua usimjibu kwa sababu tunataka eti utengeneze uhaba, yani usipatikane kwa rahisi. Hiyo itakuumiza kwa sababu utakaa baadaye itakuuma. Lakini kama kuna shughuli unafanya, hutaweza kuwazia tena hivyo vitu. Kwa hiyo jitahidi uwe na mambo yako mengine. Na kosa kubwa watu wengi wanakoseaga, anapoingia kwenye mahusiano anaacha mambo yake mengine, anakuwa dependent. Na kama tulivyosema, binadamu huwa tunathamini vile vitu ambavyo havipatikani kwa rahisi. Na mtu anapokuwa anaona kwamba wewe ni tegemezi kwake, inaonekana kwamba kisaikolojia kwanza wewe huwezi kujisimamia, huna maisha yako mengine, na hiyo itapoteza mvuto mkubwa zaidi na upendo utapungua. Kwa hiyo jitahidi uweze kujisimamia na mambo yako mengine, na hii ndio itatengeneza uhaba wa ukweli mzuri, na huyo mtu atakupenda na atakuganda zaidi kama ruba. Sasa mbinu ya 4 ni mbinu ya kioo, yani mirroring. Sasa unajua hii mbinu mimi ndo naikubali sana, na ni mbinu yenye nguvu sana ya kujenga ukaribu kwa mtu. Sasa unajua kisaikolojia sisi binadamu tuna tabia ya kuvutia wale watu ambao tunafanana nao. Hii tunaiita kitaalamu homophile. Lakini ikitokea mtu ambaye tumetofautiana naye au hatuendani naye, tunamuona kama ni mtu mgeni au tishio. Ndio maana mimi kuna siku nishavaa t-shirt la Chelsea nikaenda mjini. Nikashangaa mtu aliponiuliza kwamba wewe ni shabiki wa Chelsea, nikasema ndio. Akawa karibu na mimi. Na mpaka nikashangaa, akaanza kuniambia mambo yake mengi, akaanza kunielezea vitu vingi, tukawa karibu sana. Sasa mimi kwa sababu najua hii concept ya mirroring sikushangaa sana, lakini binadamu tunakuwa salama au tunajisikia vizuri tunapokuwa tunafanana na watu fulani. Ukimwambia mtu mimi natokea Mwanza na yeye akwambia na mimi natokea Mwanza, inakuwa ni rahisi kuelewana naye kwa sababu kwenye ubongo wetu kuna sehemu ambayo inaitwa mirror neuron. Pale ambapo tumekutana na mtu ambaye tunafanana, ile sehemu inafanya kazi vizuri. Na sehemu yetu ya ndani ambayo inaitwa subconscious mind, sehemu yetu ya ubongo wa ndani, huwa inafanya kazi chini kwa chini bila hata mtu kujua. Tunapokutana na mtu ambaye tumefanana naye na tunajihisi salama na tunajisikia vizuri. Sasa unaweza kuitumia pia hata kwenye mahusiano ili kumfanya mtu akupende na akugande. Sasa tukianza kuangalia kwenye physical mirroring, yani ile mirroring ya vitendo vya kimwili, unaweza kuitumiaje ili kumshawishi mtu? Sasa tukianza na lugha ya mwili, kwa mfano mtu labda kaegemea kwenye kiti na wewe unaweza ukaiga hicho kitu, lakini kwa makini usiige kwa haraka. Ukiiga kwa haraka itaonekana kama wewe ni robot au namzi yake mtu anataka kuchukia. Iga kwa utaratibu, unaweza kusubiri sekunde 10 hadi 20. Lakini kwa mfano kama kashika kikombe cha chai, na wewe baada ya muda unaweza kashika kikombe cha chai, au kashika maji na wewe unaanza kusubiri kidogo, baadaye ukashika maji. Lakini kwenye kasi ya maongezi na sauti, tunasema tone na pace. Kwa mfano kama mtu anaongea kwa sauti ya chini, na wewe iga hiyo sauti yake ya chini. Sasa watu wengi wanakosea, unakuta mtu anaongea kwa sauti ya utulivu, yeye anaongea kwa sauti ya juu. Hapo utakuwa unaharibu kabisa. Kama anaongea kwa sauti ya uchangamfu, anatumia hadi mikono, na wewe iga hiyo, kwa sababu hapo itaonekana kwamba mnaelewana, na huyo mtu hata bila kuambia itakuwa inamtengenezea mazingira yeye anaanza kujihisi kwamba huyu mtu ananielewa mimi vizuri sana, huyu mtu ni kama mimi. Lakini pia kama anatabasamu na wewe tabasamu naye, tengeneza vitu ambavyo bila anapofanya yeye na wewe vifanye vya kawaida. Lakini ni shauri usiige vile vitu ambavyo mtu
ambavyo sio vizuri. Yani kwa mfano mtu kanuna akasirika, hivyo vitu sio vizuri vya kuiga. Tunaiga vile vitu ambavyo ni chanya, vitu vizuri. Usiige vile vitu vibaya ambavyo mtu anavi experience. Unakuta mtu ana mirroring, labda mtu ana tatizo labda la mdomo. Hiyo inakuwa inaharibu kabisa hii concept, na hapo huyo mtu atakuchukia, ataona kama unamzi yake. Iga vile vitu vizuri vya burudani ambavyo mtu anavifanya kwa muda huo. Lakini pia hata kwenye chatting, watu wengi wanakosea sana kwenye chatting, lakini ni rahisi sana ukishajua mbinu hii na utaona matokeo mazuri sana. Kwa mfano kwenye message, watakao uendane na jinsi anavyotuma yeye message. Kwa mfano yeye anatuma message labda za maneno mawili na jibu hivyo hivyo. Sasa watu wengi wanakosea, mtu anakuta anaandika kitabu au kurasa nzima. Hapo utakuwa unaharibu kabisa. Utaonekana kama wewe uko desperate, yani kama unamfukuzia, yani unateseka, unahangaika kwa ajili yake. Nitakuwa uendane na jinsi anavyofanya yeye. Kama kaandika maneno 4 na andika maneno hayo 4. Lakini angalia pia mambo ambayo anapenda kuyatumia. Kwa mfano anapenda kutumia emoji labda za kucheka au emoji za aina fulani, na wewe taratibu anza kutumia hizo emoji kwenye maongezi yako au maandishi yako. Lakini pia kama anapenda kuongea Kiingereza kidogo na Kiswahili, na wewe unapokuwa unaongea jitahidi unapokuwa na chati, unganisha Kiingereza na Kiswahili ndani yake. Lakini pia kama anapenda kuwa anachelewa kujibu message, kwa mfano akikutumia message anakaa dakika 10 ndio anajibu, na wewe utakuwa uendane na kasi hiyo. Sio kwamba wewe mwenzako anakaa dakika 10 wewe unajibu kwa dakika 2. Itaonekana wewe uko desperate, yani unamfukuzia kwa nguvu kubwa, yani unateseka kwa ajili yake. Kwa hiyo utakuwa uendane na kasi yake. Kama anakaa dakika 2 na wewe nenda dakika 2. Kama anaenda dakika 10 na wewe nenda dakika 10. Kama anapotea siku nzima na wewe subiri siku nzima ndio uje mjibu message. Hiyo itamtengenezea kemia ya ajabu ambayo tunaita unexplained chemistry. Yeye atakuwa anashangaa, mbona huyu mtu ananielewa? Mbona huyu mtu tunaendana? Anaweza sikwambie, lakini yeye automatic atakuwa anaona kwamba huyu mtu mbona kama yupo kama mimi, huyu mtu mbona kama nampenda, bila hata yeye kujitambua. Sasa na kazia hapa, kwa makini, usiige vile vitu ambavyo sio vizuri, yani hasi. Iga vile vitu chanya. Kwa mfano mtu kakasirika, kanuna, au ana mdomo wa upande, au kwa mfano ana changamoto fulani ya mwili, usiige hivyo vitu. Na ili mbinu ifanye kazi, unatakiwa usubiri kuanzia sekunde 10 hadi 20. Usiige kwa haraka, kwa sababu ukiiga kwa haraka mtu anaweza kugundua kwamba unamziaki au unamfanyia vitu vya mzaha. Sasa hii itapoteza kabisa concept ya ushawishi na huyo mtu atakuchukia. Lakini siri kubwa, ukitaka kujua mtu kwamba mmeshakuwa connected, ndio ile sasa watu wanaanza kusema mbona nyinyi kama mnaendana, mbona nyinyi kama mnafanana. Hapo tayari mmeshakuwa connected. Na muda mwingine unaweza kujikuta labda unaongea neno fulani na yeye analirudia hilo neno, au analisema neno hilo, au unacheka na yeye anacheka. Hapo ndio mnakuwa mko connected kihisia, na huyo mtu itakuwa sio rahisi kutoka kwako, kwa sababu tayari mnakuwa mmeshaungana kihisia. Ndio maana kwenye wanandoa unakuta kikao kwa muda mrefu hadi wakazoeana, unakuta watu wanasema tu mbona kama wanafanana. Hiyo ndio concept ya mirroring inavyofanya kazi kwa undani zaidi. Sasa mbinu ya 5 ni kushiriki siri na udhaifu. Sasa hapa kuna kanuni mbili, tunaita Ben Franklin effect na vulnerability. Sasa tukianza na kanuni ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Ben Franklin. Sasa hii Ben Franklin inatokana na concept kwamba sisi binadamu waka tunaamini paka mtu akupende ndo anakusaidia. Sasa hiyo waga sio ukweli. Ben Franklin alibadilisha kabisa mtazamo huu, akasema hivi kwamba mtu anayekusaidia ndio rahisi kuja kukusaidia tena, na inakuwa ni rahisi huyo mtu kukupenda na kukusaidia tena. Hii inakuaje? Ikuja kufanyia utafiti kwamba sisi binadamu waga hatupendagi mgongano wa kiakili. Mtu yote anapokusaidia jambo fulani, akili yake inaanza kuhitimisha kwamba huyu mtu paka nimemsaidia ni mtu wa muhimu kwangu na ninamsamini. Na hiyo ndio inamtengeneza mazingira ya kuona wewe kwa jicho la tofauti. Sasa unatakiwa uitumiaje hii mbinu kwenye mahusiano? Utakuwa mtu muombe vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuonesha uwezo wake. Usimuombe pesa. Unaweza kumwambia naomba unisaidie kutafuta shati zuri la kuvaa kesho ninapoenda kwenye kikao ofisini, au naomba unisaidie kunipa maelekezo ya kufika sehemu fulani. Anapoanza kukusaidia jambo dogo, tayari unakuwa mwasili ya yeye kuona kwamba kama nimemsaidia huyu mtu basi ni mtu wa muhimu sana kwangu na ni mtu ambaye ninamsamini. Na hii ndio mbinu waga inatumia hata watu ambao kwa mfano unataka kumbadilisha mtu ambaye anakuchukia. Muombe kitu kidogo ambacho anaweza kukusaidia cha kawaida, sio kitu kikubwa ambacho hakina uwezekano wa yeye kukifanya. Anapoanza kukusaidia tayari unamtengenezea mgongano wa kiakili, kwa sababu si binadamu hatupendagi kukuwa na mgongano ndani ya akili zetu. Kwa atatoa tu hitimisho kwamba huyu mtu nimemsaidia kwa sababu ninamsamini na nampenda. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mpaka mtu akupende na kukusaidia, lakini kiukweli mtu anapokusaidia ndio huyo mtu anakupenda na atatengeneza mazingira ya yeye kujiforce mpaka akupende, kwa sababu hatusaidii watu ambao hatuwapendi. Ukielewa hivyo itakusaidia sana kuishi na watu kwa akili, hata pia kwenye mahusiano.
Lakini nikija kwenye concept ya pili ya vulnerability, yani kushiriki udhaifu. Sasa hii ikoje? Sisi binadamu waga tunaona wale watu ambao wamekamilika ni watu ambao hawezi kufikika au ni watu ambao wanatisha. Yani watu wengi wanaamini kwamba ili watu wakupende utakuwa uonekane mkamilifu usikosee. Sasa hiyo sio ukweli kabisa. Unapoonekana kwamba kila kitu wewe umekamilika, huna changamoto yoyote, maana yake hiyo hali inamtengenezea mtu mwingine kwenye akili yake kuona kwamba huyu mtu sio wa kawaida, ni kama robot, yani yeye hawezi kufikika na ni mtu ambaye anatisha. Sasa hiyo haiwezi kuleta mvuto kabisa. Sasa unaweza kuitumiaje hii concept pia hata kwenye mahusiano? Kinachotokea unapomshirikisha mtu udhaifu wako mdogo, tayari unakuwa mtengenezea mazingira ya yeye kujiona kwamba yupo salama kwako, na anaweza kuona wewe ni mtu wa kawaida, ni binadamu ambaye ni wa kawaida kama binadamu wengine. Kwa sababu ukiwa perfect unamtengenezea mazingira ya kukuogopa. Sasa unaweza kutumiaje hii mbinu? Kwa mfano unaweza kumwambia mimi waga siongeleagi mambo yangu sana, lakini kiukweli waga na changamoto ya kuongea mbele za watu. Tayari hiyo inamfanya yeye aanze kuona kwamba umemwamini na kumsamini, kwa sababu mara nyingi si binadamu waga tunawaambia watu siri zetu, wale watu ambao tunawasamini. Kwenye akili yake ataanza kuona kwamba huyu mtu ameniona mimi ni sehemu salama, kwa hiyo utajitahidi na mimi nimlinde na niwe salama kwake. Utakuwa mwasili kwa namna hiyo, na hapo sasa yeye atakuwa rahisi kuanza kufunguka siri zake. Na kiukweli mtu anapoanza kufungukia siri zake ni rahisi kukuamini na kukuganda, na kwa sababu atakuwa anaona kwamba huyu mtu ameniona mimi ni sehemu salama, kwa hiyo nitajitahidi niwe sehemu salama kwake. Kwa hiyo kikawaida yeye atakuwa anaona ni mambo ya kawaida, lakini utakuwa umemwasili taratibu na yeye ataanza kukuganda bila hata kujua. Kwa sababu kikawaida mtu unapoenda kwake ukamwelezea udhaifu wako mdogo, au hata uko unapiga naye story kumwambia mimi mwenyewe na changamoto ya biashara, utasikia na yeye kweli hata mimi mwenyewe, yani inakuwa ni rahisi mtu naye kushare mambo yake. Lakini unapokuwa unasema mimi biashara naziweza, mimi ni bora, watu waga mara nyingi wanakosa kabisa ile hali ya kujiamini mbele yako. Lakini unapoonyesha udhaifu, hiyo unakuwa mtengenezea na yeye pia anakuona wewe ni sehemu salama ya yeye kufunguka zaidi na kukuamini. Na unapomwelezea udhaifu wako, yeye anaona kwamba wewe umemwamini zaidi, na hiyo itamfanya yeye aanze kufunguka zaidi. Sasa kwenye akili yake atakuona wewe ni mtu ambaye umemsamini, na yeye ataanza kufunguka zaidi na kuanza kuganda bila hata yeye kugundua. Kwa concept rahisi kwamba usionekane kila kitu uko perfect. Elezea mambo ambayo ni ya kawaida udhaifu, lakini kwa makini. Usielezee yale mambo ambayo yanaweza kashusha thamani yako. Kwa mfano unasema labda wewe ni daktari, unaweza kusema mimi huwa natetemeka nikiwa nafanya operation. Hiyo itaharibu kabisa concept yako ya watu kusikiliza. Au wewe ni mwalimu kasema mimi waga sijui kuelezea mambo. Elezea mambo ambayo yanaonyesha udhaifu wa kawaida, ule ambao hauwezi ukashusha thamani yako. Lakini ukielezea vile vitu ambavyo ni vikubwa vinavyoshusha thamani yako, unaweza kuharibu kabisa watu kukuamini, na hiyo itapoteza kabisa nguvu kwa hao watu. Kwa hiyo chukua hata mfano leo, nenda kwa mtu muelezee kitu kidogo ambacho kinakusumbua udhaifu wako, utashangaa naye anaanza kufunguka zaidi. Hiyo ndio concept ya vulnerability. Yani watu waga mara nyingi tunawaamini au tunajihisi salama wakishare udhaifu wao mdogo, lakini wakionekana wako perfect waga tunawaogopa na kujilinda dhidi yao. Sasa ukizitumia mbinu hizi vizuri, unaweza kumfanya mtu yote akakupenda na akakuganda kama ruba. Lakini kwa makini na kazania hapa, usizitumie kwa lengo baya. Zitumike tu kwa lengo zuri la kutengeneza mahusiano mazuri zaidi. Hebu niambie katika comment ni mbinu gani ambayo umejifunza zaidi. Lakini kama kuna sehemu hujaelewa, comment hapo sehemu ya comment section na mimi nitakufafanulia vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Elikhan Mtz. Tukutane kwenye somo linalofuata. Bye bye na uwe na siku njema.